Nashukuru sana. Nimewapatia very short notice na mumefika. Najua wengi wenu labda wengine wameenda Christmas. Nimewaita kwa sababu nilikuwa kwanza nimesema nataka niende chini ya maji kidogo. Lakini kwa sababu ya maofu at least tukanyamaza na tukiangalia maofu yakiendelea. Wiki tatu ama mwezi mmoja iliyopita, nafikiri wa Kenya si wajinga sana, na tulikuwa tunadhani ile era ya Nyayo iliisha, ile era ya ujinga. Unakumbuka mwezi mmoja iliyopita ama wiki tatu iliyopita? Hatusemi kwa sababu kuna mtu anataka mabaya ama kuna mtu anatakia mtu mabaya. Ule kijana ya IG Mutyambai, unajua aligonga watu wa bodaboda. Na aligonga watu wa bodaboda akitumia gari ya serikali ya polisi. Wenye ametoa number plate, wameka number plate ya kawaida. Na ukisikia story yake vizuri, sio mara ya kwanza kugonga watu ama kufanya uhalifu. Na vile nyinyi mnajua hii Kenya siku hizi, sijui uongozi ndio tabu, sijui mwenyewe ndio aoni, ama sijui shida iko pande gani. Ukisikia vizuri sana vile Matiangi anaongea, na yeye ni waziri mwenye anafaa kuelekeza wa Kenya. Kuwa waziri wa usalama sio kitu ya msaa. Lakini ukisikia vile Matiangi anaongea, hata mtoto wangu wa 33 ni afadhali. Tukiambianga watu hii Kenya inaongozwa na Mungu, watu wanafikiri ni mchezo. Kwa sababu wajinga wengi wote ndio wanatuongoza kwa kukalia hiyo fiketi ama hiyo fio. Unajua mimi mwenyewe nikiwa mjumbe hapa wa Kapseret, kuna vitu ya Yesu kwa mdomo wangu, sasa nitakatamka vitu zingine. Sasa so, ukisikia vile Matiangi anaongea, ukisikia Kibichu vile anaongea, usikie huyu Mutyambai aongee ni kama bubu, haelewi chochote ama sijui ni nini. So jana walienda wakashika Dennis. Na wale watu walienda wakashika Dennis wali identify kama polisi. Na mimi najua walishika Dennis kwa sababu ya hiyo maneno ya kijana Mutyambai. Hiyo kushikwa kwa Dennis ni watoto wetu, maskari wetu wenye wanatumika vibaya. Na mkikumbuka hapo nyuma kidogo, nilikuwa nimewaambia watu walikuwa wamepanga kutuua. Sasa nafikiri wamesunguka kwa sababu tunashare hii serikali. Wale watu wanapanga na wao kufanya mawalibu, hawa ndio wanatupatia information. Na ndio unaona jana walienda wakashika Dennis. Na mimi nataka niseme Mungu ni mzuri sana. Hiyo kushika kwa Dennis ya jana haikuwa mchezo. Wangemua ule Dennis. Kama sio hii mtandao tu na wenye waliona pale ya kwamba amechukuliwa na watu, na ndio tukaweka kwa mtandao ikasungushwa. Wewe Mutyambai ulikuwa unataka kuua Dennis. Na mimi nataka nikuambie, asiyefunzwa na mamae afunzwe na ulimwengu. Kama ulishindwa kufunza kijana yako tabia mpaka amekushinda, hii Kenya tunahitaji watu kama akina Dennis Itumbi wengi, ili tupate more information na tusidi kuaibisha wakora katika taifa la Kenya. Kwa sababu inji yetu ni inji ya Mwenyezi Mungu. Sasa jana mmeshika Dennis, wakati mliona imewaka moto sana ndio mlimwacha, lakini actually mlikuwa mnaenda kuua Dennis. Nataka nikwambie Mutyambai, Mungu yuko jana, leo, kesho na hata milele. Ile uchungu mimi nasikia nikiona Dennis akiwa kwa kitanda, najua Wakenya wengi wanasikia hiyo uchungu. Na nimewaambia mara mingi, na nimewauliza mara mingi, wewe Mutyambai, nataka uangalie kwa hiyo ukuta ya ofisi yako, tumekuwa na mahaji wangapi katika taifa letu la Kenya? Na uniambie ama utuambie
ni wangapi wanaishi hapo ndani ama ni wangapi walibaki na hiyo power. Kwa sababu ile vitu mnafanya haifai kufanywa na mtu yoyote katika taifa letu la Kenya. Nyinyi wote ni mkebe. Kuanzia Matiangi anaongea, alikuwa kule Kisii mwingine ana insight wa Kisii, tunakumbuka siku ile ilifanyika 27, sijui nini ilifanyika. Kidogo kidogo juzi anakuja anaongea vitu zingine pale, anaambia majibu, anaongea jibu kama watoto wake. Kule mwingine anasema mesa wembe. Ule wewe wewe mtu ambaye ni bubu. Sasa hii Kenya. Demi utayo tukisema hii Kenya inaongozwa na Mwenyezi Mungu, watu wanafikiri ni jokes. Kwa sababu ile watu wanafaa kuongoza watu, ile matamushi inatoka kwa mdomo yao. Ndio huwa mimi nikisema watu wanafikirianga ati mimi sijui ni mtu. Shida yangu ni ile, lazima niseme ukweli. Ule kijana Dennis Itumbi, wakati alikuwa anasimama na Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu mzuri sana. Alifanya mambo mingi ndio tukapata hii serikali. Alisaidia Uhuru vitu mingi, ndio hata maneno mingi ya heka kajua maneno mengine hapo. Lakini leo sasa asante ya punda ni teke. Huyo kijana ako na familia. Ako na watu wanamfuata nyuma. Ako na ideas yake, ako naye kwa kichwa yake na mwezi mkasimamisha. Musidhani nyinyi mtakuwa na hiyo power hiyo muda yote. Mungu yuko. Mungu yuko. Mimi kwanza nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa najua hawa watu wanaenda kuua Dennis. Lakini kwa sababu amebaki kwa sababu ya Mungu na wananchi wa Kenya. Na nyinyi msifikiri kifo, nyinyi ndio mnajua tu kuua watu. Hata nyinyi mtakufa tu siku nyingine kama kila mtu. Hakuna mtu permanent kwa hii dunia. Huyo kijana wako mtu ambaye aliua watoto wenyewe. Ama ulidharau wao kwa sababu watoto ni watu wa bodaboda. Ndio umekasirika sana kwa sababu Dennis alikuwa anafuatilia hapa kwa hapa, hapa kwa hapa. Hiyo ndio imefanya Dennis akashikwa jana, akaenda akateswa, akafanyiwa vitu vyote alifanyiwa, walikuwa ndao kumuua. Nataka tuwaambie mtashindwa katika jina la Yesu. Kwa sababu nyinyi ni wanafiki wakubwa ya Kenya hii. Watu hamna adabu. Kazi yenu tu ni kufikiria namna ya kushika ule, sukuma ule, sijui fanya nini. Hamna akili hata kidogo. Muende msaidie watu wetu wa Baringo. Muende msaidie watu wa Marakwet. Muende msaidie watu wa Samburu na wakule singine zote kwa hii maneno ya waizi, wakora wachache wanaangaisha watu maneno ya ng'ombe. Hata hiyo kidogo imewashinda. Mnakuja mnafuata watu wenye wako kwa manyumba yao. Watu wanafanya biashara zao. Mumaribu inji, uchumi imeharibika, kila kitu imeharibika. Sasa hii wazazi wengi katika taifa la Kenya hawajui watoto wao watasoma namna gani. Kwa sababu kuongozwa na watu wachache yenye wameshiba. So wanafikiri Kenya mzima imeshiba. Ndio mna kazi yenu kupanga tu ujinga. Sasa wewe mtu kama Mutyambai, kama unaweza kaa chini na upange na maaskari kabisa. Ushike mtu kama Dennis atuende uhangaishe yeye. Yaani hauna kitu kingine unaweza panga kwa akili yako hata kidogo. Sio hata uchimbe bore huko ukambani. Utumie pesa polisi. Wende ufanye kitu kingine na sasaidia mwananchi. Ndio tatu waambie tunajua mambo yote mnapanga. Ile kitu nataka niwahakikishie wa Kenya. Tunaenda kuruka mwaka. Mjue hii inji inatutegemea sisi wote kama wa Kenya wenyewe raia. Muombe inji yetu. Tuombeane na tuombea watu wachache au wakumbafu wachache. Mungu ili apate kuwatenganisha. Mnasikia vile wanaongea, na tukifuata ile maneno wanaongea wanataka hata vita. Lakini mimi nataka niwahakikishie kwamba hii Kenya watu, hakuna mtu ataipigana na mtu siku nyingine. Hakuna mtu anasachochea mtu mwingine. Tutafanya uchaguzi next year na itaenda kwa njia ya amani, na hii yetu itapona na tutapata viongozi wako na akili kidogo zaidi kushinda hawa kwenda kwa kokoto mwingine zijia tukua lecturer. Unajua kutoa mtu kuwa lecturer kulete mpaka ndio hiyo kiburi na kichwa inajaa kiburi mingi, kwa sababu penye alitoka na penye yako hata ajiamini fila alifika. Hayo ni wanda tu niseme siku ya leo ya kwamba msidhani hatujui mwenye alipangia Dennis. Hakuna penye tutawapeleka kwa sababu nyinyi ndio wenye system na serikali sahihi, lakini Mungu atalipisha.
na mashabiki wetu wote na Wakenya wetu wote wengine wote, mtu asiwadanganye. Ni vizuri kuongea kama Dennis. Ndio mjue mambo mingi. Dennis amekuwa akifuata, unajua ile kitu inashangaza hawa. Dennis anajuanga kama neno ya wanapanga huko State House. Wanapanga kwa IG, wanapanga hapo. Sasa akichimbua hawa wakora, wanasikia ni kama yani mjue ya kwamba hiyo story yote tunapata tupate kwa sababu Dennis. Dennis sio malaika, Dennis sio Mungu. Wale mnapanga na wao pia hawataki mambo yenu, ni ile tu hawawezi waambia. Hata yenyu mmepanga hii mingi mpaka hapo mbele, bado tutawaambia tu tukienda. Kila siku tutakuwa tukiwaambia. Wewe mmepanga hii, mmepanga hii. Mnaibisha Uhuru Kenyatta. Hata yani mmechukua serikali sasa imekuwa ni kama yani sijui ndafananisha na nini. Haina yeni hoda. Haina yani mko tu. Kila mtu anaamka asubuhi anafanya kinyo anataka kufanya. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka niseme siku ya leo. Nilikuwa nataka tu niambie mashabiki yetu ya kwamba Mungu atachunga nchi yetu, na pia kwa familia ya Dennis na marafiki wote tunasema pole sana. Tunajua Dennis atakula Christmas akiwa hospitali. Labda ataruka mwaka akiwa hospitali. Hakuna shida. Jeshi ni wengi. Mtaua nani? Mtapiga nani? Nani abaki? Lakini lazima hii safari tumalize, kwa sababu tunataka inji ya kila mtu. Tunataka inji yenye kila mtu anaheshimika. Nawatakia Christmas nzuri. Tutaruka mwaka vizuri kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee na hii safari ya kupigana na ukoloni na watoto ya KANU na KADU. Lazima waende nyumbani. Hii hatuwezi endelea hivi. Asante sana. Mheshimiwa, tuwekea tu message nzuri ya Christmas, apart from me sasa. Message ya Christmas.